Wacha nione kwa mkono kama mnaamini. Azimio! Wangapi wanaamini ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 the 5th atakuwa ni Raila Amolo? Wacha nione kwa mikono kama mnaamini watu wa Tana River. Yangu yatakuwa machache sana. Unajua sisi watu wa Central hatujafanya kazi na baba. Tumefanya kazi na yule mwingine, lakini kutoka handshake ifike tukaona yule mtu atashikanisha Kenya yote. Habagui kama wewe umetoka Coast, umetoka Central, Nyanza ama pali popote, ameshikanisha Kenya mzima ni baba Raila Amolo. Na nyinyi hapa najua mumeenjoy hiyo peace kutoka handshake ifike. Kwa hivyo mimi nataka kuomba kwa heshima yule ambaye anazingatia maneno ya maskini na amesema ataleta 6,000 Kenya shillings ambayo itaingia kwa mifuko yenu ili tufukuze umaskini katika jamii. Hiyo mumefurahia? Mumeelezewa maneno ya baba care. Sasa sisi pia wamama tumechungwa sana pale. Baba amesema hakuna mama ambaye atasema ako single. Ule sponsor mkubwa yule atachunga wale wamama ambao ni widows ama wale single ladies. Mpango yetu ni baba Raila Amolo. Na ya mwisho, mwenye amejitolea kufukuza njaa na atakuwa na program za kuinua jamii ni Raila Amolo. Mimi nataka kuomba kwa heshima kama mama, mtaamka mapema? Mtaamka mapema? Kura zenu ziko tayari? Hebu nionyesheni wale tunasema Raila is the fifth.